ni muhimu sana kuwa na uhusiano mzuri au urafiki mwema na watu wengi. Watu wenye mafanikio makubwa ni mashuhuda wa namna walivyoweza kuvutia wengine kutokana na hali nzuri ya kukubalika licha ya ukinzano wa kimawazo. Licha ya hayo, watu wengi hawajui namna ambavyo wamekuwa wakikimbiza watu katika maisha yao. Hii ni The Working Bridge na mimi ni Saidi Ramadan. Katika makala ya leo, tutaangalia namna ambavyo watu wanaweza kupoteza mvuto na kufanya wasiwe na marafiki katika maisha yao. Mambo hayo yanaweza kuwa ni pamoja na tabia ya kutozingatia usafi wa mazingira, usafi wa kibinafsi, mfano kutopiga mswaki au kutokuoga, lakini pia tabia ya kulalamika mara kwa mara. Mambo haya unaweza usiatilie maanani, ila anaweza kuwa kichocheo kikubwa cha watu kukutoroka. Mbali ya yote niloanza kukueleza awali, mambo mengine anaweza kufanya usipendezwe na watu ni pamoja na yafuatayo. Moja, kutoheshimu wengine. Kutoheshimu wengine kunaweza kuwafanya watu kutovutiwa nawe. Mfano, kumwingilia mtu anapokuwa anazungumza jambo, inaweza kumfanya ajione anaongea jambo lisilo na maana. Kumzodoa mtu hovyo, hususan anapokosea, ni moja ya tabia inayoashiria dharau na kutweza. Unapaswa kuwa na hulka ya kuwafanya wengine wajihisi kuwa wanaheshimika, hata walau kukuwatambulisha vyema. Hii itawafanya wavutiwe nawe sana. Jambo jingine ni uzembe. Uzembe ni tabia nyingine mbaya inaweza kupoteza mvuto wako. Hii inajumuisha mazoea ya kutozingatia na kutokuwa makini kwa kila ufanyalo. Licha udhaifu, ila umakini wako unaweza kujitanabaisha wenyewe, na unapokosekana, watu hukereka sana juu yako na wanaweza kukutenga. Tabia ya uzembe inaweza kuonekana katika vikundi vya michezo, na pia masuala ya masomo, na pia katika shughuli za ufundi na maofisini. Jitahidi kuwa mtu wa kujiongeza na sharp katika mambo yako. Jamii hii haihitaji kuwa na mtu mzembe mzembe. Tatu ni kuongea sana kuhusu wewe na kutokuonesha nia kujua mambo ya wengine. Katika maisha yetu, wengi wanakosa watu wa kuwasikiliza, na hivyo mpango wa kusikilizana huleta umoja na mshikamano. Tabia ya kuwasikiliza wengine huwavutia wengi, hususan wale walio katika masuala ya uongozi au ngazi za juu. Mtu anayesikiliza wengine, watu hupenda kumkimbilia, kwani huamini watapata ahueni. Hivyo, jitahidi sana, ingawa ungependa watu wakusikilize, basi wasikilize na wengine zaidi. Tabia nyingine inaweza kupelekea watu kutokuvutiwa na wewe ni pamoja na kuwa na mtazamo hasi mara kwa mara, au kuwa na mtazamo wa kukata tamaa. Hali hii inaweza kuwachosha wengine na kuwafanya wasitamani kuwa karibu yako. Ulimwengu wetu umekuwa na watu wengi wasiofanya vitu, na kazi yao kubwa ni kuwakatisha tamaa. Watu wenye maono hupenda sana kuwa karibu na watu wenye kutia moyo. Jitahidi sana kama utaamua kusema jambo juu ya mtu, basi lisiwe kumkatisha tamaa kuliko kujenga kuchukiwa, ni bora ukakaa kimya. Mambo mengi niliyosema hapo nyuma nimeyafanyia utafiti kupitia watu mbalimbali. Ila ningependa nikuache na swali mtazamaji wangu. Hivi unapendezwa kiasi gani na mtu ambaye ni mchafu, hata kama ana uwezo mkubwa kiasi gani kiakili au kifedha? Mtazamaji, niseme tu kuwa ni muhimu kujua kuhusu tabia hizi mbaya na kujitahidi kuzitengeneza ili kuimarisha mvuto wako kwa watu wengine. Jinsi unavyojiweka kuanzia nje na uhalisia wa ndani yako kutatafsiri aina ya watu wanaoweza kupendezwa na wewe. Walau watu hao wawe ni wenye manufaa. Kama si hivyo, basi jiepushe mara moja na mambo yanayokuondolea mvuto. Huo ni mwisho wa makala yangu ya leo. Tafadhali endelea kuzingatia
hayo. Lakini pia kama bado hujasubscribe katika channel yangu ya The Working Bridge, fanya hivyo mara moja na kisha bonyeza alama ya kengele ili kujua mengi ambayo nazidi kukuletea kupitia channel yetu hii pendwa. Na wakati wote hautojutia kuwa nami. Karibu kwa karibu. Mimi ni Said Ramadhani. Bye bye.